sana PS, mheshimiwa naibu rais, mtoto wa Nyeri hii, kiongozi ambaye tunampenda. Naibu wa gavana, simama naibu wa gavana, fanya hivi. Huyo anaitwa David Warue. Senator wetu, na kushukuru pia. Mama County, wabunge walio hapa, mbunge mrefu sana. Na mbunge wa Tetu. Na pia tuna speaker wetu, commissioner wetu, na maofisa wote, akina uledi, waislamu wote, MCAs walio mahali hapa, mabibi na mabwana, amjambo. Hata washiana. Ona harimu wetu wanawanyi nilie kure ya gogo yotuko. Togo chira chirojo toima. Niseme, naibu wa rais, katika misingi mitano ya kiislamu, tendo hili ambalo umelifanya liko ndani. Na pia katika Ukristo tendo hili liko la kuwafikiria wale ambao hawana na ukawaletea. Your Excellency, mimi nina uhakika nilikuwako siku ile ulikuwa unang'ang'ana kutafuta unga na mambo mengine, ukipiga masimu unaambiwa hapana, leta 50 na mambo kama hayo, na yote ukasema ni ya hawa Waislamu. Ninataka kukushukuru kwa niaba ya hawa. Na kama alivyosema uledi, Your Excellency, for the first time niko na Muislamu waziri na nimempatia barabara. Niko na chief officer wa health anaitwa Aden, ni mtoto wa hawa, ni hawa waliniletea. Niko na mama ambaye yako katika public county public service board, wale wanaajiri, anaitwa Halima, hawa waliniletea. Saa hizi tunaongea auditor wa cooperative zote ni mtoto wa hawa, yuko pale. Kwa hivyo sisi kulingana na vile tuliona hawa watu, Your Excellency, tulipokuwa tuking'ang'ana hapa kutafuta kura, walisimama na sisi. Ingawaje kulikuwa na uchochezi mwingi na kujaribu kupelekwa hivi na hivi, lakini walisimama na sisi, na ningetaka nikushukuru kwa sababu ya kuwafikiria. Niseme, sisi kama viongozi wa Nyeri, na iwe ni MCA, iwe ni commissioner, iwe ni nani, yeyote ambaye anavunja amani hapa, Your Excellency, huyo si mtu wetu. Sisi tunataka kukuheshimu na upewe heshima Kenya mzima, kwa sababu tukidumisha umoja, kuzungumza, kukaribiana, kupendana, hivyo ndivyo wewe unahubiri. Unawezaje kwenda kuhubiri amani na upendo kule kwenye katika taifa kama Nyeri kuna vita? Tunaweza kuendelea? Kwa hivyo ningetaka niseme hivi kwa muda sasa, Your Excellency, nataka nimshukuru mbunge kwa sababu tumetuliza Nyeri. Kuna wakati, Your Excellency, ni vizuri niseme, Your Excellency, kuna wakati hii Nyeri hata huyu mgami angekuwa na mkutano, alikuwa anapigwa kama kitu kingine. Na mbunge ameweza kutuliza na mambo inatembea. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi ningetaka niseme hivi, sisi tutadumisha amani, tutaendelea kusimama na mheshimiwa rais wetu wakiwa na Rigathi Gachagua. Na tuko pale kuhakikisha Daktari William Samoei Ruto amefaulu wakiwa na nani? Na hatuna mengine. Kwa hivyo sisi wote tuendelee kujikaza. Nataka niombe Waislamu kwa sababu tunaenda katika ile sherehe ya Eid ul-Fitri pale. Jirani, unajua majengo, Your Excellency, nyumba zingine za matope, jirani huyu ni Muislamu, huyu mwingine si Muislamu. Ukipata unga mbili, ndugu yangu, nawe fanya kitendo pale, kwa sababu wote ni watoto wetu, ama namna gani? Tusaidiane. Jirani hata katika Qurani inasema jirani ana haki zaidi, si ni kweli? Kwa hivyo isiwe wewe umepika tu chapati unasema ni za Gachagua, na hapo iko mtoto analia, na wewe ukipika tatu unampatia moja pale, nyinyi mnaendelea, ama namna gani, Waislamu? Ninakumbuka mlipokuwa mkianza niliagiza mletewe kitu, na mkaletewa chakula cha watu 300, ninakumbuka. Sasa rais, naibu rais amekuja kutia muhuri haya mambo. Tuko pamoja? Tuko pamoja, Waislamu? Tuko pamoja? Je, ninauliza, Rigathi Gachagua ni wenu ama si wenu? William Ruto ni wenu ama si wenu?
tuwe majengo, tuwe wapi, ni wetu si wetu? Hata mimi ninasema ni wetu.